Kama hivi. Simunajua tulikuwa na mpango wa Big Four. Simunajua tulikuwa na mpango wa Big Four. Lakini hiyo mpango ya Big Four ambayo tulikuwa tumepanga, ule mtu wakati alitutembelea, alituletea kisirani. Akavunja chama yetu. Akaharibu Big Four. Akatuletea rege. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, alisimamisha rege. Nipo. Si alisimamisha rege. Si huyu bwana kitendawili alikuwa anatuambia that nobody can stop rege. Alikuwa amesahau kuna Mungu mbinguni. Ndio amesimamisha hiyo rege yake. Tunaelewana? So mimi nawauliza watu wa hapa Kirere, mimi nawauliza mwaka ujao, mimi nawauliza vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Mimi nasema mwaka ujao tutaweka priority number one. Tuweke bilioni 100 katika miradi na mipango ambayo itapatia hawa vijana wetu ajira vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Nego, priority number one. Hawa vijana ni watoto wetu. Sini kweli? Ndio tumewasomesha. Sini kweli? Wengine wako na diploma, certificate na degree. Kama kuna priority, ni vile hawa vijana wetu watapata ajira. Kwanza wajisimamie. Ili wasiingie kwa uhalifu, wasiingie kwa madawa, wasiingie kwa depression, wasiingie kwa kwa mambo ya ulevi. We must create opportunities for these young people to work as a matter of priority. Nyinyi mnanielewa? Tunakubaliana jameni? Jambo la pili. Mimi nikiongea na nyinyi hapa, watu wa Kenya 14 million wameingizwa ndani ya CRB kwa sababu ya madeni na kwa sababu ya predatory lenders. Mimi nasema hivi, hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wote, hawa micro, small, medium enterprise, hawana mahali ya kukopa pesa. Wakikopa ni kwa Shylock, wakikopa ni kwa Fuliza. Ndio wengi wameingizwa ndani ya CRB. Mimi nasema mwaka ujao tutaweka pesa ya serikali katika hazina maalum ya kusaidia biashara ya hawa watu wadogo wadogo, ili tuinue biashara yao na wasikope pesa ambayo inawaletea matatizo wanaingizwa ndani ya CRB. Nego kana tibuo. Nego. Nego. Mimi nawaambia hivi, jameni, watu wa Kerela, nyinyi, niko na maswali kwenu. Mnasema tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka na vyeo ya viongozi, ama tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza, sio? Ndio tupange kazi ya hawa vijana, sio? Na tupange biashara ya watu watoko, sio? Na tupange kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha, sio? Na kila mkulima apate haki kwa biashara yake na kilimo yake, sio? Tunakubaliana? Ni katiba ama uchumi? Ni katiba ama uchumi? Ni katiba ama uchumi? Wala wanasema ni uchumi, nione kwa mkono. Nego. Jambo la pili. Mnasema hii uchumi tuanzie juu ama tuanzie chini? Hapa chini. Tupange ajira kwanza ya hawa vijana wetu na biashara ya hawa mama mboga. Tuweke pesa ya serikali kwa sako ya mama mboga. Tuweke pesa ya serikali kwa sako ya boda boda. Tuweke pesa ya serikali kwa cooperative ya mkulima. Hapa chini. Mnasema tuanze chini. Hapa bottom. Alafu tuende up. Mnasema bottom alafu up. Yaani mnasema bottom up. Wapo watu wa bottom up hapa nione watu wa bottom up. Niko na swali moja ya mwisho. Mtanisaidia kujibu? Moja tu ya mwisho. Mimi nauliza nyinyi. Sisi, si ndio sisi tuliunda serikali 2013? Si tulikataa ukabila? Tukakataa chuki. Tukaunda serikali. Tukajenga reli, barabara, stima na TTI. Si tumefanya hiyo kazi yote? Sasa mimi nauliza nyinyi, watu wa Kerera, surely. Yaani kuna mtu anaweza kutuambia ati sisi watu 8 million
tuliounda serikali mara mbili na tumefanya hii kazi yote. Ati all of a sudden tumekosa akili. Mpaka ati twende tuletewe mtu ya kitendawili akuja atuongoze. Surely. Yani tuseme tu kweli. Yani ati sisi watu milioni nane tumekosa mtu ya kutuongoza. Na tumeishiwa na mpango na plan na akili. Mpaka twende tuletewe mtu ya kitendawili atuongoze. Kweli. Surely. Sio ni madharau. Sio ni madharau makubwa sana. Sio ni matusi. Sasa niulize nyinyi. Mtu ambaye ya kitendawili ati mtu ya kung'oa reli. Mtu anapanga vile watu wengine wanatupa mawe. Vile ya kuvunja sijui vyama. Tunataka mtu ya kuvunja ama ya kujenga. Si tunataka wa kujenga. Sisi ni watu ya kuongoza na mtu ya kitendawili kweli. Si tumejipanga. Si chama ni hii ya wera ni wera. Si chama ni hii ya wera ni wera. Si chama ni hii ya wera ni wera. Na si mpango tumekubaliana ni bottom up. Hebu nione wala wanasema tumejipanga. Nikisema arambe tunasema UDA. Arambe. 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 Nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA. UDA. Hey, muko jonjo sana. Muko rada mbaya. Hey. Hapa niko na viongozi wengi. Niko hapa na kangata wa marua. Kangata, Ruto, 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 Ru
Neguo. Negeda tuweka maudu matato odo wa bere ogimo wa mwele. Neguo. Atuwale matare kadishi ya NHIF. Mwato dhulage tekia gavana. Netoko mbogo ila kadishi ya NHIF. Ale matage ya Fordi. Wakele. Ohorowe tangu olele. World Development Fund. Nemoanyita. Na wakatato kelegeta wa guaranteed minimum return. Ole miwi ito, negeda to enshuwe be ito hili ya deka nagwe kia dawa shiki 42. Nema wato njitera? Tuende Ruto? Thank you muno. Aya, niko hapa na mungwana naitua Kanyoro. Halo, aduwa kire hana mure haya. Mure haya rigi. Mwenyoro ni mwamwana. Itawo kama uwa mwenyoro, huku moje tarabu higa, na no diraro kama kitikia huku uge, na nijui ni mwa heze kura, na no moko he kura. Gile tiguo, ni mwra wana kiamba, ni yede kandidatu wa UDA, na dirauga na kuwaya, dirauga mudhenya. Kaya mwra azime, amwekega na notu kura na, sanchani sana. Aduh kira ramu ya ga, kita mesti ada turunnya ini. Kita mesti mula ya, jadi mula itu mula dari temuno. Ada teriak teriak kita mula ya. Kita tu tiada tulen next year. Mula tu tiada tulen presiden tu wakia ya, eta guat ya, eta guat ya, wakia makereko, kia makereko. Dawa UDA tu kau buat kazi ni kazi, UDA. UDA, wamu ishore, idhione suwete kiliyo guwaya, idhione tukura kakuwaya, niye korea maido vitimera katare na ilu Murang'a korea keharu, na tare liwa na goza mato, na dike pishone siya nasi ya soze jimeni. Nema, beakio mwono kaya mwono avime. Kirere, Murang'a.
God bless you, Adwa Kirere. Na mundu utare na kiama yeke. Ibuwe totire na mare mwene guo. UDA na William Ruto. Adwa itoko ya la. Mwene ukuo. Nobu umere ilie. Ona shiaji rakara. Ona kego kiki oka. Ona mwake mwosi ya rabi. Nemo mwuzu raja beno. Ito ya lekele bei ya kahoa. Mwetike kuhuru wa kahoa sana yoro tuweku. Tuwe kame raja beno. Nyo mweza. Ona ya meno. Ona ya mwerio. Ona ya gizu kujo ada. Ona ya iti yuma higa nila ina. Ona ni waya ayu. Ona higa na makoro kama na vide muruto. Harambe. Yotie. Harambe. Hidi yako u. Aya niko na Kimani Ichung'wa mbunge wa Kikuyu. Adongere na Murang'a. Mure okuo. Jabero ni mumena. Ni mungume kitelela. Ona arumuo. Ona ata bio. Ona mame hulako nere na mahiga. Kepo nuku kira muhuridi ya mahiga na mungu kirega. Daigwile keuga ati huku Kigumo ni kuo kwao. Ni kuo kwao. Nekuwa kwa hao. Oye hoko nekuwa hao. Emo siye. Aya. Kwa nito nila. Bas, watu wa Kerera. Kwa sababu imekuwa jioni. Mimi nataka niseme asante sana. Asante sana kwa kutupokea hapa kwenu.